Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi yetu ya saa 9 yanayokujia kwako na mimi Pasta Miamba. Nataka niende nikaombe kwa ajili yako kinyume na roho za uharibifu ambazo zimekushikilia usiku huu. Ninajua kabisa maandiko yanasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya kuwa giza hili na jeshi la mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maandiko yanasema tuvae silaha. Kwa hiyo tupo katika vita. Na katika ulimwengu wa roho vita hupigana usiku. Mapepo yanavyokuja kuanzia saa 8, 9, 6, 7, 8, 9 hadi 10 ndio muda ambao mapepo yanakuwa yanafanya uharibifu sana kwa watu. Nami nakuja kama kuhani wa Bwana, mpakwa mafuta wa Mungu aliye hai. Ninakuja kama mjumbe wa Mungu aliye hai. Ninakuja kama nabii wa Bwana ndani ya maisha yako. Nikiwa nimebeba nguvu za Roho Mtakatifu zikufikie usiku huu, na ninapoenda kuomba maombi haya, ule uharibifu naenda kukuachilia wakati huu katika jina la Yesu. Ile hila ya uharibifu naenda kukuachilia sasa kwa jina la Yesu. Nataka niende nikaombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya usiku huu e Bwana, ambapo umelenga Mungu aliye hai kumfungua ndugu huyu aliyekaa katika kifungo cha mateso, ambapo amekaa katika kushikiliwa na nguvu za giza. Yamkini ameota ndoto ambayo imemuunganisha na uharibifu usiku wa leo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninabatilisha hiyo ndoto ambayo umeiota katika jina la Yesu. Ninaharibu hiyo ndoto ambayo imekushikilia na kuleta mateso ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaibatilisha ndoto ambayo imekuja kujambatanisha na wewe na kuleta hofu ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndoto ya uharibifu haitapata nafasi ndani yako. Chochote ulichokiota ambacho kimeleta miunganiko ya giza, umeota unakula nyama, umeota unafanya tendo la ndoa na mtu usiyemjua, umeota unakimbia, umeota ndoto wao yote ambayo kwa jumla yake imekuunganisha na uharibifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninabatilisha miunganiko yote ya nguvu za giza. Ninabatilisha uharibifu wote katika ulimwengu wa roho. Ninabatilisha sasa ndani yako kila kilichopandwa, pando lolote ambalo shetani amelipanda ndani ya maisha yako, ninaling'oa usiku huu sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yale mapando ya magonjwa ambayo adui ameyapanda ndani yako, mapando ya uharibifu ambayo adui ameyapanda ndani yako, ninayang'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Magonjwa ambayo yamepandwa usiku huu, uharibifu ambao umepandwa usiku huu, ile hofu iliyokuvamia usiku huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaibatilisha hiyo hofu, ninaharibu hiyo hofu, wasiwasi na mashaka, ninaing'oa huo wasiwasi na mashaka, ninaing'oa hiyo roho ya hofu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninabatilisha kila aina ya uchawi ndani yako, kila aina ya uchawi ndani yako ulioinuka na kuleta uharibifu, ninaung'oa uchawi ndani yako katika jina la Yesu. Ninabatilisha uchawi ndani yako katika jina la Yesu. Ninang'oa uchawi katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako. Asante kwa maana hakuna uchawi unaenda kusimama. Hakuna uchawi unaenda kusimama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Hakuna uchawi unaenda kusimama ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Ninaubatilisha uchawi ule. Ninaung'oa uchawi ule kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Asante kwa ajili ya maombi haya usiku wa manane. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako itembee. Roho Bwana, ninaomba nguvu zako zitembee. Jehova, ninaomba upako wako utembee. Usiku huu kawe ni usiku wa ukombozi kwa mtoto wako huyu anayetembea vifungo, anayetembelea vifungo vya uharibifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Vifungo vyote vikapate kuachia ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaenda kinyume na roho ya uzito iliyokukamata. Ninaenda kinyume na roho ya uzito. Baba, ninaenda kinyume na roho ya uzito iliyomkamata ndugu huyu, na
kuleta hali ya kushindwa kuamka kuomba, na kuleta hali ya kushindwa kusoma neno, na kuleta hali ya kushindwa kutafakari neno. Roho Mtakatifu, ninaomba ule uzito upate kutoweka sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na mapepo yaliyoshikilia, na kuleta uzito yaliyokushikilia, yale mapepo yaliyokushikilia na kuleta uzito, ninayasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninayasambaratisha yale mapepo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakuweka huru leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uhuru wako ukadhihirike, uzito utoweke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema. Asante kwa mkono wako. Asante kwa nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kulinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako, Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Tupo kwenye mkesha. Tunaendelea na mkesha wa maombi. Kama unavyosikia huko nje tunaimba, tunaendelea na mkesha wa maombi. Niamua tu nipite niombe na wewe kwa dakika hizi chache, alafu nikaendelea na mkesha wa maombi. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Miamba. Unaweza kuwasiliana mimi kwa namba zile zile 0686 95 30 30. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen. Amen.